inastahili kufika. Lakini cha kuchangaza ni kwamba juzi hivi muona mwingine akisema kwamba Kenya ni kampuni. Mliona hiyo? Kenya ni kampuni ya mtu fulani. Ilihali sisi kama wananchi wa Kenya na wenyeji wa Rwanda tulipa ushuru. Hiyo ni vizuri kweli? Kenya sio kampuni ya mtu, sio? Kenya ni yetu sote, sisi wote ni wana Kenya. Nafikiri kwamba viongozi walio hapa wanasema mengi kuhusu hayo. Nichukue nafasi kwa heshima nimtambue na nimwalike kiongozi wangu kubungeni ambaye pia ni jirani yangu hapa, ndugu Opio Wandayi.